Olikula lifestyle webale tugo bidanze wasemana okatusire mulunyi njibira kuje mukwasaganya. Obula musubira butambula mpola mpola. Mahadi tebuza ku bantu. Ambala musiza ku bana batugoberera. Okay. Ku ikana lifestyle. Sebo. Webale kubanga mugobera, njagala badge kiza kujikiza. Okay. Mugende mu subscribing eh ku Independent News Africa. Echo bachi te tu okujja maule. Waliwo obutakkaanya obuli wakati wa du Lugambo Dynamic Duo abaana bano batandikawo ekintu ekyali kiri common bakyala baali tekyo kyabwe sebonesi ne bakisiga ne kiroka twali tulakula abakazi bakola Lugambo ndo ze bazaala ne bakitandikawo ebiri serious ne bakola displating nina nomuwala yabatulira mukaawo neyasigala ku spa I'm going to go to the house. No, it's going to be bad. It's on choked day. I never jam a chip for Kati, Babo, Bana, and the teacher. It's quarter. Our Vanima, Kalis and Yoko away in Abajabuna, Likafu, Navazaku, and Kat. Yava Bio, Yava Jayo. Eli, never found out Gabudira, Gabudira Smanyani, Tati, Ne Rapi. Then I wonder my sparing or whatever I will be with a waiter of baby girls. Kutibia ni yali STV. Yali ya kaiwa. Yes. Yambuka katika. Gali nafuka yambuka. Yeah. Then ya wanoni vayinspiringa abalala. Vayinspiringa awaku Dream TV. Bukura kuja waku machabu. Then ya wanoni vayinspiringa. Owe busogwa. Yanada ya kula Lugambo. Mbolo zonawa. Ngomanyo ya. Ila wajini vayinspiringa wabu kende. Ya kwa ya wakuli wabasa jaro. Olu wana bawa nwa guruwa. Nenga tino kwa wako diti msa jaro mbono. Olu wana bawa nwa guruwa. Aha, utupogera. Nenga tino kwa wako diti msa jaro. Nenga tino kwa wako diti msa jaro Feroze Anderson. Eee. Ipopiota ulu gamba mu Uganda. Bas. Ema inabataga hapo. Aha, ndo gela kumantu malisiri ya sabu. Uchegede. Njiza kusisoro jisa za mwa. Ngai kwa wako zili. Kaka. Rwagi sa zizamu. Ede, rwagi sa zizamu. Kakati waluo, was everything. It has been a long time. Gatulira zaharata kulagana na Tanya. Nogera kula bamaze wiki te bakola bombi. Ne bande badda. Ne bade bakisibiri oshogera. Kada buli senti ekyole se nyo ngoro mwana omulenzi road case. Achikuba ne anatanya. Ngashogera target yachi yali yabakazi babiri. Kiyingi demo mchi. Kati era birako nda kushya weekend. Zahara na amala banga na buli weekend ya hapo. Ni watu gamba ni Zahara ali mu live. Na inga program ya misana vila ku. Eza radio. Mainaru maima wako wana kule. Next year di. Ha ina program. Ita diti mpamu. Bajita. Jago wane posh. Bajita de launch. Ya jago wane posh. Wala ya wibu embe lako. Ya nge njuhu jita nyeo shu. Katichecho. Nja tandikida. Obuta kanyago hawe. Buli mu filmu. Can't be possible kwa nanga watu okole ya watu wakanya, kati nganze na awe. Wawo institution ni? Nituwe mkanya na mkamera. Nituwe mkanyizewe na watu inokola. Zahra ni ana, however good they are. Obuta kanya wa ibuli simula dani ya NBS. Yesu subi yanga wabadeo umu kubaso kukuna exemption ya koresho nda la mineja atalimu. Mbona wabaja kugenda kukunzi. Toma kubarubu. Ya, so zichini njiduza jichi impati, give ni party mturi ni mbisela vya ketuina kilabu zinze tukula vishi, zimtuwe bila mwishiro. Then I'm a typical Saturday gaffer from my clubs. At Zara, it's very good to go to shop like we say now. And our weekend shows Emma, my TV got single bunge, but appearing once in a while. More week. Then there was a much, it may be Zara, and get your Jack away say now. I take a competition here, man. Quite about talking any TV. I know good job at Rodo Mulaba. Got refreshed now, pulling at the best outfits. I'm going to come by them. Navy Langaja. Zichichichi ndooza, nesu ya ntukutaka nyawa hawe Zahara hizo sauna, hizo sika kwe senero ndo ni wamu hizo mtu omulala ndo kwa kutivye tali hiyo kwa mtuwa gale mili mungachi wenye within the NBS fraternity wewa gale ukulo Lugambo atinga baamanyi mboyo njini njini ate ii, mboyo njini njini wale wakalo badja hu kito jote nachuwa kanyiza onzi nje wakana za wakozi mu Uganda tezi sobula kutata kanyara kula that TV kumuni mbubi wabagubi
Atisole sigaraka ya mani. Because wede bazi mbada blood ya nikati karakata. Mm. Yote genda kugwa. Mm. Na ujiteka mumu mako vidi ya mwuzi. Najikola. So yu blood yu kula achi. Chema just ni tuwae tuli niti sata denga laba tafu bi. Karovi ni kuhibisi yaga kula unakuru mumu wiki. Mm. Yana nakula wiki yuna. Yeah. Ndi ando kwa weekend shows is nuwa esensi ngoo punji. Kuma TV ya teka tiyo wakozi bagenda babula. Nene sasula. Mm. Kati ya kula program wemu. Kula wano hit maker. Bisini buzz. Akolemu. Yo wanani. Uchitegeira. Walumona wesi vwisi wadi ya kuwa wakula program wemu. Mm. So ni kuzahara chendo oza. Ntichibaliko. Ya ne langozi wakati wa wakozi. Tutangeo doosu kwa kunubi uli hati. Utukene mkozi muno kumulimu. Mm. Unawa jabako baba. Bateke wa wale mkina kama katuke wamu. Kati chenja karo kumani. Wano stedi mende chaise. Nti kafuko producer. Mm. Ageza kumila shombani. Of which show ya mani. Chichi soko kwa chitufu ya chichiwozi kukumila kwa tepeshwa kwa bandu. No. Is it professional producer wana kwa chitufu? Sisi chikiliza na mwande. Ilanzi nzo mkupata chikiliza. Habachi waka nza dara. Nto nza ate wapu ishinga show. Ato nza kuagaliza bandu wa mujiva. Kwa chima niti show solo kumange mekimba bandu wa sato wabili. Nengu mwa jakula wa mahadi. Mwana jakula wa Emma. Mwana jakula wa muntu mulala ngara andi kwabaza kushena nabamu nti ebisele bisinga nti shobe kuli abantu babiri bulomwa bakone fan base kuba bulomwa bakone abakola chi chazi ne cha pooling kuba gundi ja crowd ja pooling so nti ebisele bisinga te obawula osoro jikendeza mpola mpola bwo lwo linga gamba nti ze za hatu tutampeleleza anyatalia yakola chi ya mpili nisa kushoye zindwa ulina gama ati haza ina tali ya tombo ujira ila wabako ye kasiko na chi sida ba ujichike zo mungu fili duwa ngarikatia umu so nti FC singa isho webaya kuli wa bantu wabili FC singa bantu wabo bagitambuza wa meka atu walikuwa ne mahali netuwa gila kuhuya CBS ya ikonga tiba kwa tagu kaisa yali katolo kwa mane abe nga tibe buza out of studio nenga studio basa kanilwa kweli Niba kunyumisi zaki. Professionally, abantu mbanga mwakole ekintu nga mwakizimba. Kiba kizibu nnyo kola ki okuchawula. Niwo chawula ate bwo inacho tanga bwe. Mangi chagambye kisoboka nti show oka nti waliwo utakanya wakati wawe bonno bakansulinga. No, sometimes te chikola. Ulesu nga tuna bakansulinga. Yes, oizo kuba bazimba nkati kalakata. Waliwo muntu nga ye arabana tali ya nani? Ante kati na hala. Ah, nifika kalisa jakuga masiwe baso kako. No, mzo, chengeza program bebaji tani. Chitufu, nepiki dule bade ya maika jadiku sanyo. Nechengeza kwa program. Ema, wakaku kwa maika katu guzeu, zima kuzi katu guvede ya. Hmm. Tugeza nga boso mbwe vitali ina. No, chengeza kwa kula. Dichi soboka, osolo bajao. O inacho ofiru na uba inacho wakulachi. Chofiru. Nti, na o inacho wakulachi, chofiru wangu bajao. Chengeza kwa kula ganti, chisoboka, nenga te chibachizimu. Uleso nga nti brand yo nao boya galo kumanga NBC TV zino ezikosa abantu mweze bino ezikola ki nizikuba ata abantu professional nemba musaininga ndagala waba obye mtu bye mukanya ako to mutakanya bwa mwe buja koma wano nze mbagala mu kino kino na kino tujja kikola bwetu chobo kitegera nti ebisera bino nemba banga tebakwatagana actually ate chokuba awula nokuba nti oboli awo mutakola na munne kisobokera ddala dhani ugama nti bonna bakole ki Again, because the serious anti no zaro kubanti akola weekend, chimugano kubanga akola day. Kali baso kubanti akola mwena kumeka, satu. Zini siga da zileke agenda akole kurumu kaga. Serious anti no chino uchokolo kurumu kaga, chimugano kubanga akola sheno. Jamaze banga nga akola chi. Nedua jivakoze banga nga, jivakoze banga papi yudi. Kutu batekelete. Ogambe nti nate okole chi, oba ule. So zendoza necha wajisa ya wabili, wali jie yomu. Niwagamba hao mwaso ukajie, azimbe, umulala nakula chi, anagwe. Na hiwa wajewa vio, uleso nga ntiba ina duwe wa jibako zechi, jiba zimbi. So nti necho kwa kwa lune possibility wa kwa ntivaga la kuzimbono umulenzi. Mm. Case, nchina ya suru kujia kwa lechi. Na vingati mkumanga chiso voka, wazo gamba future yabu ntitumanyi. Baza mkumanga nukutakanyi wabode unga chituofu. Niwagamba hii na ye, uwiwa na hake ili changa tebaso akula bombi. Chechi na hawa uta. Hane na akuba. Katugeze unu mvubu katu. Ache si mungeza. Tumuzimbe. Kumange sana utajia kusawa kola yeka. Tumuzimbe no mtu omulala. Ntichinulele tibawa tibasote kudamu kola. Mm. Share kola chi. Ikena maa. Soze dhivyo nami doza na hii professionally. Nti nwe wawa nabana baino utakali. Baino kumailwa. Kwa nti echizibu echisinga. Mm. Uta fana na kuna basaji anze. Ema tusolo kuyumba waliye kwa hivyo. Ntujia nitukola.
Okay. Okay.